Yes, asanteni sana mara nyingine. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, mtetezi ya walalaoi. Leo ningependa kuongelesha rafiki yangu Gaucho. Gaucho ni rafiki yangu sana. Gaucho ni rafiki yangu sana sana sana. Nataka kumwambia mheshimiwa Gaucho, Gaucho wewe ni kijana kama mimi. Usitaje kwamba mambo ya vita kati ya Wakikuyu, ya kwamba kuna mtu sasa anataka kukutumia uanze kutukana Wakikuyu. Ndugu yangu Gaucho, wacha siasa ya ubinafsi, rafiki yangu. Siasa ya baba ni siasa ya ubinafsi. Wewe ni rafiki ya baba, huko ni namba ya baba. Ebu muulize Raila Odinga alipokutana naye na Museveni hapa Kenya. Hapa Kenya mwezi wa 4, alimwambia Museveni nini? Kama Museveni ndiye anaua Wajaluo wale wavuvi katika kule Nyanza, Port Victoria, kukule Siaya, kule Homa Bay, kule Migori, ni nini biashara Raila Odinga anaendesha na Museveni? Walipokutana Museveni, alimwambia Museveni nini? Alipomsindikiza Museveni katika kule airport Jomo Kenyatta, yeye na Murkomen, alimuuliza Museveni kwa niaba wale Wajaluo wanalazimishwa kukula samaki mbichi. Je, Raila Odinga alimuuliza Museveni katika mambo ya migingo? Je, Raila Odinga aliuliza Museveni kwa nini Wajaluo na Waluya kule wanauliwa katika kwenye bahari na mali zao inachukuliwa? Nataka kumuomba Gaucho, usikue kama chombo wala usitumike na mtu kama tissue paper. Heshimu Wakikuyu, pea Wakikuyu heshima yake. Kuna siku uliongea ukaambia sijui Sabina Chege, sijui Sabina Joy. Ndugu yangu, siasa ya Kenya ni siasa ya ubinafsi. Leo utamtukana Wakikuyu upate kwamba kumbe hao Wakikuyu ndio wanarudi tena katika serikali ya Kenya ama taifa letu. Kila mtu ako na kiwango yake. Kila mtu amepewa karama. Karama kwa Kiswahili, karama. Yaani kila mtu amepewa nguvu yake ama kipaji chake. So karama ya Wakikuyu kama ni kufanya biashara, karama ya Wakikuyu kama ni kuendesha mambo ya biashara kubwa kubwa na ndogo ndogo, uachane na Wakikuyu wafanye biashara Kenya. Na uongozi wa Kikuyu ndio uongozi bora tumaye kuwa hapa Kenya. Hatujawahi ona uongozi mzuri kuliko uongozi wa Kikuyu. Daniel Toroitich arap Moi alikuwa kwa serikali miaka 24. Wajaluo ngapi waliuliwa? Serikali ya Moi. Moi alipokuwa rais, leo hii bado Baringo watu wanaiba mfugo. Umesikia kule Central Kakilika mahali ya Kikuyuni kama kuna Wakikuyu bado wanaiba mfugo? Hautawaisi waona ndugu yangu. Na wako na upungufu wao kama wao pia jamii. Sisi kama Wajaluo pia, kwa sababu wewe pia ni Mjaluo unatoka kule Migori County. Hebu jiulize, kule kwenu Migori, kampuni gani yenye inafanya kazi Migori? Alafu nikupeleke kule Central ambao unasema kwamba Wakikuyu. Wakikuyu hawana haja ya kutoa vile mtoto kwa kura. Wenye wanafanya maandamano ni Gen Z. Gen Z ni vijana kutoka Millennium na Gen Z. So hatujajua wewe uko kwa Gen Z ama uko kwa Millennium. Gaucho, heshimu Wakikuyu kama wale wengine. Huyu ambaye unadefend sasa hivi, unadefend Raila Odinga kwa yale ambayo anafanya akipatana William Ruto. Je, wewe unaenda kupewa cheo gani? Unaenda kupewa ministry gani kama Gaucho? Rafiki yangu Gaucho, mimi ninakuheshimu kama rafiki yangu. Lakini mahali ukaanza kutaja kabila zingine wakati Raila Odinga anatusaliti. Heshimu jamii ya Wakikuyu. Heshimu kila jamii. Kalonzo Musyoka ambao unasema rafiki yako. Juzi Kalonzo Musyoka alipigwa. Akaribiwa mkutano wake katika Oginga Odinga Foundation. Wewe kama mheshimiwa Gaucho, wewe kama mwanasiasa ambao kila mtu unasemanga baba akisema Kalonzo utasimama naye, hujawahi jitokeza kushutumu vijana wenzako wa ODM walivuruga mkutano wa Kalonzo Musyoka kule Jaramogi Oginga Odinga. Lakini sasa hivi unataka kutuambia kwamba Wakikuyu ati wanataka kurudi kwa serikali. Hiyo ndio siasa Raila Odinga anaendesha ili kublackmail Wajaluo. Ndugu yangu, lazima tumwambie mheshimiwa Raila Odinga ukweli. Baba amefanya kipati yake, tunamheshimu. Tunamheshimu Raila Odinga kama baba wetu. Tunamheshimu Raila Odinga kuleta demokrasi. Tunamheshimu Raila Odinga kuleta kupigania taifa letu mageuzi kwa mingi zaidi. Lakini mtu akikosa, tunamwambia pamekosa. Raila Odinga alituambia kwamba William Ruto mkono yake imejawa damu. Saa hii amepewa nafasi ya kuteua mawaziri. Sio ule Ruto ambaye mkono yake Raila Odinga alituambia imejaa damu. Rafiki yetu, mheshimiwa Gaucho, Kenya hii mwanasiasa hapendi, mwanasiasa anapenda kutumia mtu kama tishu ya kupeleka naye kwa choo. Baada ya kumaliza haja yake ana flash na maji inaenda. Hao ndio wanasiasa.
Nyanza kwetu hakuna maendeleo. Aliyekuwa gavana wa Migori County Zakaria Okoth Obado. Okoth Obado ni mtu amelikuwa amepigania mambo ya Sony irejeshwe. Alipokuwa mwaka 2008 mambo yakiletwa katika kwenye Sugar Board kama chairperson kwenye Sugar Board, mambo ya Okoth Obado ilikataliwa na Mheshimiwa Raila Odinga. Alikuwa anataka mkuru kwa sababu gani? Haujajua kwa nini vita ya Okoth Obado imezidi hadi leo. Kwa sababu gani? Kuna watu walikuwa naiba Sony ambao ilikuwa wanasunguka watu. So Okoth Obado kwa sababu amelelewa na mambo ya kusogo, mambo ya miwa. Baba yake alikuwa mkulima. Yeye akakuwa mkulima. So alipokuwa anatetea wakulima wale wa Sugar Belt kula wendo, akaonekana kwamba yeye ni adui kwa sababu anataka kuleta maendeleo. Kwa sababu kuna wale ambao wameadui ya maendeleo kule Nyanza. Wanataka wengine wakuwe kikiragosi. Gaucho waangalia mbele. Wakati imefika siasa mali tumefika saa siasa ya ukabila itasaidia. Aidha baba atakuwa anafanya na Ruto. Lakini mwaka 2027 nataka nikuhakishie Mheshimiwa Gaucho ya kwamba Raila Odinga na William Ruto wanaenda nyumbani. Na hii chama chenu ya ODM ya kublackmail wapiga kura kutoka Luo Nyanza wote pamoja itakuwa ni mwisho wa ODM. Unless wasikize watu kama kina babu. Unless akina James Opiyo wandao waondoke kwa Raila Odinga, waanze kujipanga. Unless mtu kama governor wa Kisii, Mheshimiwa Simbarati, wajitokeze na kushikana pamoja. Hiyo ODM itakuwa. Kama ODM itakabidhiwa Simbarati, akabidhiwa watu kama kina Babu Wino, Kaleba Misi, akina Jalas, itaendelea. Ya mwisho Gaucho. Nyinyi aswa wewe. Ulisema ya kwamba Jalas ni msaliti. Leo hii Jalas aliyekuwa anakatangulia kufanya na Raila Odinga, kufanya na Rais William Ruto. Leo hii Jalas Raila Odinga anaingia serikali. Kati ya Jalas na Raila Odinga, msaliti ni nani? Jalas hajawahi simama akasema ya kwamba Ruto mkono yake imejawa damu. Raila Odinga amesimama, akatupeleka maandamano. Ikaleta bipartisan. Bipartisan haijaleta faida kwa Mkenya yoyote. Isijapokuwa kutengeneza ofisi ya opposition leader na prime cabinet. Ndugu yangu, umekejeli wanasiasa wengi. Jalas si msaliti. Kama kuna wale ambao tuko nao hope hapa Nairobi ni Jalas. Kama kuna mtu ambaye mjaluo na mwangalia zaidi hapa Nairobi ni honorable Felix Kodex aka Jalas. Huyo ndio kijana ambaye tunamtambua hapa Nairobi. Kwa sababu gani? Jalas anasikiza kabila zote. Gaucho jaribu kuiga tabia Jalas. Jaribu kuiga tabia Eric Omondi. Jalas hana ukabila lolote. Jalas amelelewa na kila mtu. Jalas amepitia mkono ya kila mtu hapa Nairobi. Ndio maana leo Jalas tunamuita mbunge. Kwa sababu hakuna hutu, hakuna roho, hakuna ruma. Ukimuona anaweza tatua shida yako. Lakini nyinyi mnaambiwa kwamba tukana Jalas ni msaliti. Akina Tomo Jienda, viongozi ambao akili zao wanaangalia mbele, wakaitwa wasaliti. Sai Raila Odinga ndani ya serikali ya UDA. Serikali iliyoambiwa tuliambiwa ni serikali ambayo ilimwaga damu. Ndugu yangu, kama Wakalenjin ndio wanapinga Ruto, wewe ni nani ambao unatuambia kwamba sasa tusupport Ruto? Kama Wakalenjin ndio wanapinga serikali lao, waliompigia Ruto kura, alafu unatuambia tusupport William Ruto. Kwa faida gani kwa Mkenya? Hatuko kwa siasa ya mirengo, siasa ya jamii tulitoka. Wajaluo wameteseka kwa mkono ya watu ambao wani wanafiki, watu ambao wana ruma, watu ambao hawataki maendeleo, wenye wanaendelea napigwa. CIA ingekuwa mbali, ingepewa 2013 Oduol Denge, saa hii tungekuwa mbali. CIA ingekuwa na maendeleo. Lakini kwa sababu Oduol Denge alikuwa na nia ya kujenga CIA, hakakataliwa. Hakaletwa wale ambao wani yes sir, ODM chama baba inakulwa. Homa Bay hawiti mapora miaka 10 iko wapi? Saa hii mama ndiye anangangania kutengeneza Homa Bay. Migori hatujui kama itatengenezwa. Ndugu yangu, CIA pia the same, miaka 12 CIA bado inapoteza. Ndugu zangu Wajaluo, sina chuki na mtu, sina kabila, sina mirengo. Mimi mirengo na chama niliondoka wakati Rafael Tuju aliondoka katika kwenye ulingo wa kisiasa katika kama general secretary wa chama cha Jubilee. Tuju huyu moja anakumbukwa hadi leo. Ukienda Rarieda, Tuju Rafael, Tuju alijenga akaleta mobile clinic, akapiga lami kila mahali Rarieda constituency. Tuju akafanya maendeleo, akaleta maji. Tuju muda kika mwisho, wale wasaliti wao wenye wapendi maendeleo
yenye wapendwa wananchi, waka incite watu wapiga kura, akasemekana Tuju ni msaliti. Leo hii ukienda Rarieda constituency, Siaya County, bado watu wanamkumbuka Raphael Tuju hadi leo. Kama kuna kiongozi, a manager Raphael Tuju ambaye nafaa kupewa Wajaluo kwa mkononi yake. Kama kuna mtu anaweza manage Luoland, Raphael Tuju.